apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mara ya mwisho sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Baba yetu na Mungu wetu, hatuna mashaka juu ya upendo wako Bwana, kwa sababu ulitupenda tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Wewe ulikufa pale msalabani ukilionyesha pendo lako wewe mwenyewe. Neno lako linasema upendo mkuu hakuna mwingine alionao zaidi ya huu, ya mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Asante Yesu kwa kutuchagua sisi kuwa rafiki zako Bwana. Na ndio maana jioni ya leo tumeketi kukusikiliza wewe Bwana, ili kupokea mausia yako na kuzifuata njia zako. Asante kwa neema hii ya ajabu Bwana. Fungua masikio yetu ya ndani, tupe usikivu na utulivu usio wa kawaida, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru. Amen. Amina. Basi ni wakaribishe tena jioni ya leo. Leo ikiwa ni siku yetu ya 8 kati ya siku 21 ambazo Bwana ametupa kwa ajili ya kufunga, kuomba na kujisikizisha sauti yake nyumbani mwake. Utakumbuka ya kwamba semina yetu inaongozwa na kichwa chenye maneno yanayosema, je, mawazo ya Mungu ni mawazo yako? Je, mawazo ya Mungu ni mawazo yako? Na kifungu cha maandiko ambacho tumekuwa tukienda nacho kinatoka kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 55 na mstari ule wa 6 mpaka ule wa 13. Lakini nitakusomea mistari miwili tu kwa leo. Ule mstari wa 8 na wa 9 ndio tunatembea nao. Anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Sasa tulizungumza siku iliyopita kwamba kauli hii ya Mungu anaposema mawazo yake sio mawazo yetu na njia zetu sio njia zake, anamaanisha nini? Tulisema moja ni kwamba Mungu anatuambia kwamba kwa sababu mawazo yake sio mawazo yetu, maana yake tunawajibika kwa mawazo yetu, kwa sababu hatujabeba mawazo yake. Kwa hiyo mawazo yetu yoyote yale tunawajibika au tutawajibika. Hiyo ni moja. Lakini mbili, anaposema mawazo yake sio mawazo yetu, maana yake anatujengea shauku ya sisi kutamani mawazo yake kwenye ujana wetu, kwenye utumishi wetu, kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu. Anatuingizia kiu na njaa ya sisi kuanza kutafuta kwamba Mungu, kama mawazo yako sio mawazo yangu, basi nafanyaje nipate mawazo yako ili yaweze kuniendesha kwenye maisha yangu? Anakutengenezea hiyo hali ya kutaka wewe kumtafuta yeye ili akupe mawazo yake. Glory be to God. Sasa ili upate wazo au mawazo ya Mungu na kuyafanya yawe mawazo yako, ya kutengenezee njia ya Mungu, kuna mambo yafuatayo ya kuzingatia. I'm going deeper. Jambo la kwanza, ili uweze kupata
mawazo ya Mungu ili yaweze kuwa mawazo yako, kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni kumruhusu Mungu akubomoe. Kumruhusu Mungu akubomoe au akufinyange. Ili uweze kupokea mawazo au Mungu aweze kutumbukiza wazo lake ndani yako, lazima umruhusu Mungu akubomoe au akufinyange. Kwa sababu hakuna namna ambavyo Mungu anaweza akaweka wazo lake kwa mtu ambaye hajabomolewa au hajafinyangwa. Hakuna namna. Kwa sababu mawazo yetu yamejaa ubinafsi, mawazo yetu yamejaa kiburi, mawazo yetu yamejaa majivuno. Kwa hiyo yanakuwa hayampi Mungu nafasi. Hayampi Mungu nafasi ya kuachilia mawazo yake. Kwa hiyo ni lazima akubomoe. Mtu mmoja aliimba wimbo akasema, broken to be made whole again. Broken to be made whole again. Inawezekana wewe ni mchungaji, inawezekana wewe ni Mkristo wa kawaida, lakini kiwango chako cha kuruhusu mawazo ya Mungu yawe mawazo yako ni kidogo sana. Ni kidogo. Sasa Mungu ili aweze kupanua uwezo wako wa kupokea mawazo yake, lazima akubomoe. Lazima akufinyange. Alafu akutengeneze katika namna ambavyo kiwango chako cha kuruhusu mawazo yake kitapanuka au kitaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kama Mungu hajakubomoa, hakuna namna wazo au mawazo yake yatapata nafasi ndani yako. Ndio maana unaweza ukawa mchungaji lakini bado ukawa unatembea kwenye mawazo yako tu na sio ya Mungu. Unaweza ukawa mzee wa kanisa au Mkristo, mawazo yako yenye ubinafsi, yenye kiburi, yenye majivuno ndio yanatawala zaidi kuliko mawazo ya Mungu. Sasa Mungu ana namna zake, lazima akubomoe. Na nilikwambia, Mungu akiamua kukubomoa anaweza kufanya chochote kile. Anaweza kuruhusu ugonjwa, anaweza kuruhusu dhiki, anaweza kuruhusu shida. Tuliona alivyokuwa akimbomoa Yona kupitia dhoruba. Ile ilikuwa nini? Mungu alikuwa anamfinyanga ili kutengeneza sehemu kubwa ya kupitisha mawazo yake. Mungu aliye hai. Glory be to God. Sasa anasema kwenye kitabu cha Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Siku zenu za mwisho. Mungu kwa kinywa cha nabii Yeremia anazungumza na wana wa Israeli ambao walikuwa utumwani Babeli, na ilikuwa wakae kule kwa miaka 70. Miaka 70. Sasa wakiwa kule, ukiangalia hiyo Yeremia sura 29 mstari wa 4 na 5 kule, wakiwa utumwani, Mungu anawaambia jengeni nyumba huko. Zaeni watoto huko. Waozesheni watoto wenu huko. Alafu nawaambia utakieni huo mji wa Babeli amani. Utakieni amani. Wako utumwani. Lakini hawa jamaa kwa sababu hawaelewi mawazo ya Mungu. Mungu anasema pale, ninawawazia mema. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya,
ya kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho mnapokuwa huko utumwani. Mawazo yangu ni mema. Lakini wao hawayajui wala hawana mawazo haya ya Mungu. Kwa sababu ukiangalia Yeremia 18 mstari wa 12 anasema hivi, lakini wao husema hapana tumaini lolote, maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja wetu kwa kufuata ushupavu wa moyo wake mbaya. Yeremia 18 mstari wa 12. Kwa nini wanasema maneno haya kwamba hapana tumaini lolote? Maana sisi wenyewe, kwa sababu hatuna tumaini, tutafuata mawazo ya mioyo yetu wenyewe, na tutatenda kila mmoja wetu kwa kufuata ushupavu wa mioyo yetu mibaya. Kwa nini wanasema maneno haya? Kwa sababu hawana mawazo ya Mungu. Mungu anasema anawawazia mawazo mema, mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini katika siku zao za mwisho. Na ndio maana anawaambia, nyinyi oweni, jengeni nyumba, waozesheni watoto wenu, kwa sababu mawazo mimi ninayowazia japo mko utumwani ni mawazo ya amani. Lakini kwa sababu wao hawajui Mungu anachowawazia, kwa hiyo wameshupaa kwenye mioyo yao na uovu wao. Ni hatari sana kama uko kwenye ndoa alafu hujui Mungu anachokuwazia kwenye hiyo ndoa. Unaweza ukachomoka kwa sababu ya ushupavu na uovu na ukaidi wa moyo wako, bila kujua Mungu anachokuwazia. Glory be to God. Unaweza ukaamua kuacha huduma, uwe mchungaji, uwe Mkristo wa kawaida, Mungu kakupa kitu cha kufanya kanisani, unaweza ukaamua kuacha. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ushupavu na uovu wa mawazo yako mwenyewe unaoyafuata, na kutokuelewa mawazo anayokuwazia Mungu. Laiti ungelijua mawazo anayokuwazia Mungu katika huduma unayofanya, katika kazi unayofanya, katika maisha ulionayo, usingeweza kufuata ushupavu wa moyo wako mbaya. Usingetafuta mawazo yako wewe mwenyewe, ungetafuta mawazo ya Bwana na kutembea katika haya. Mpaka Yeremia anafika mahali analia, akaandika kitabu cha maombolezo. Ndio maana Yeremia anaitwa nabii wa kulialia, the prophet of righteousness, nabii wa kulialia. Anaomboleza kwenye maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka ule wa 24. Anawaambia sasa wenzake, jamani, ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii. Maombolezo 3:22 mpaka 24. Ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkubwa. Anajaribu kuwaingizia mawazo ya Mungu wakiwa utumwani, kwamba mnaona mmepoteza matumaini, mnagombana na Mungu, mmemkasirikia Mungu. Lakini nataka waelewe kwamba ni huruma za Mungu, imegharimu huruma za Mungu wao kuwa hai wakiwa utumwani. Maanake wangeweza kufa wakiwa utumwani, wanaowatawala wangeweza kuwaua, lakini japo wanatawaliwa, lakini bado mkono wa Mungu umezuia watawala kuwaangamiza. Kwa sababu gani? Wako utumwani, lakini Mungu bado ana control. Inawezekana huko kwenye shida, lakini usifikiri Mungu ameondoa control yake. Bado anakucontrol na anajua nyendo zako. Bado ana mawazo mema na wewe. Inawezekana wewe umepoteza tumaini kabisa, ni kwa sababu tu huyajui mawazo ya Mungu aliye hai. Mawazo ya Mungu aliye hai. Kama mwaka wa 2025 umekuwa ukipoteza tumaini namna hiyo, na kwa sababu hiyo umefunga mlango wa kupokea mawazo ya Mungu aliye hai, ukaamua kutembea kwenye ushupavu wa moyo wako na kufuata mawazo yako, sikia neno la Bwana kwa ajili ya 2026.
Bwana anasema anayajua mawazo anayokuwazia, kwamba si mabaya, ni mawazo ya amani. Japo huko kwenye hali ulionayo, lakini mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani. Hebu tafuta kujajua mawazo ya Mungu aliye hai juu yako tunapokwenda 2026. Kwa hiyo Yeremia akiwa anaomboleza anawaambia, tafakarini kwamba ni huruma zake Mungu ndio maana hatuangamii. Ni huruma zake Mungu ndio maana tunavuka salama 2025 kwenda 2026. Kuna wengine wamepoteza maisha, sio kwamba wao walikuwa wabaya kuliko sisi. Anasema ni huruma za Mungu, kwa sababu rehema zake hazikomi. Rehema za wanadamu zinakoma, lakini rehema za Mungu aliye hai hazikomi. Kila ukiamka asubuhi, yeye ametengeneza rehema mpya, sio za jana. Hakupi rehema ambazo ni kiporo, hapana. Yeye rehema zake ni fresh kila inapoitwa leo, fresh. Wewe ndio itakusumbua mambo ya jana, lakini Mungu inapoanza siku mpya anasema rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Alafu uaminifu wake sio wa kutilia mashaka. Uaminifu wake ni mkubwa. Maana yake akisema umekosea. Akisema nimekusamehe. Yaani yeye kwake hakuna kubadilika. Great is his faithfulness. Huwezi ukatilia mashaka uaminifu wa Mungu aliye hai. Haijalishi tuko kwenye hali ngumu au tuko kwenye hali nzuri. Haijalishi kwamba tunacho au hatuna. Lakini maadamu tuko hai, I'm telling you, hiyo inadhihirisha ukubwa wa uaminifu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Kwa hiyo Yeremia anataka wenzake waelewe mawazo ya Mungu juu yao, ili wasiweze kupoteza tumaini. Mtu yoyote anayepoteza tumaini ni mtu ambaye hajajua mawazo ya Mungu kumhusu. Ukiwa hujui mawazo ya Mungu kukuhusu kwenye area yoyote ile, lazima utakata tamaa. Na ndio maana sasa tukija kwenye Yeremia sura ya 18 mstari sura ambayo au kifungu ambacho kinabeba huduma ya Potters. Yeremia sura ya 18 mstari wa 1 mpaka wa 6. Ndipo sasa Mungu anaendelea kunena kwa kinywa cha Yeremia, anamwambia, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, nyumba ya Israeli. Glory be to God. Sasa Mungu, kwa sababu anatafuta nafasi kwenye mawazo, kwenye akili za hawa watu, apenyeshe mawazo yake, akamwambia Yeremia, hebu nenda kwanza kwenye nyumba ya mfinyanzi nikupe somo. Ukishaenda alafu ukaangalia na mnaenda kutafakari, alafu nitakueleza. Yeremia akaenda na kweli akamkuta mfinyanzi anafinyanga kule kwa magurudumu, kwenye nyumba ya magurudumu. Anasema
akaona chombo alichokuwa na kifinyanga kimeharibika kwenye mkono wake. Yule mfinyanzi akakiharibu, akakibongonyoa, alafu akakitengeneza chombo kingine kama alivyotaka yeye. Alafu alipomaliza kuona hiyo, Mungu anamwambia hivi ndivyo ninyi mlivyo, nyumba ya Israeli, kwamba ninyi ni udongo mkononi mwangu na mimi ni mfinyanzi. Naweza kuwafinyanga, kuwatengeneza katika namna ile ninavyotaka mimi, ili mfike mahali mawazo yangu yaweze kuwa mawazo yenu, alafu tuweze kutembea pamoja. Glory be to God. Sasa hii process ya kubomolewa sio process ya kitoto. Ni process ambayo inaweza ikajumuisha maumivu. Yaani Mungu anapoamua kukubomoa, lazima utasikia maumivu. Wakati mwingine utasikia kudhalilika. Wakati mwingine utasikia kuaibishwa, lakini Mungu haimsumbui. Ni afadhali uaibike, lakini yeye akutengeneze. Ni afadhali udhalilike, lakini yeye akutengeneze. Ndio maana haikumsumbua Mungu kumbomoa Daudi, haikumsumbua, kwa sababu alikuwa ni mfalme aliyejaa uonevu, mfalme ambaye mawazo yake alikuwa yamejaa ukatili na uzinifu. Mungu akamwambia ni lazima nikubomoe. Akampelekea nabii. Alivyompelekea nabii anamwambia mfalme, kitendawili, tega. Akamwambia kulikuwa na mtu, alikuwa tajiri, ana mali, ana kila kitu, ana ng'ombe, ana mbuzi, lakini kulikuwa na maskini mwingine, aliyekuwa ana kakondoo kake tu, ambako alikafanya ndio kama mtoto wake, kama binti yake, analala nako wako. Lakini yule tajiri alipojiwa na mgeni msafiri, akaamua kuja kuchukua kondoo wa huyu maskini kwenda kumchinjia yule mgeni. Akaacha kondoo wake wote. Akamuuliza mfalme, mtu wa namna hiyo afanyiwe nini? Biblia inasema hasira ya Daudi ikawaka. Akasema huyo mtu ni mkatili sana. Huyo mtu anatakiwa alipe mara 4. Huyo mtu hafai kabisa. Huyo mtu, akasema yote aliweza kusema. Alafu Nathan nabii kwa sauti ya upole sana akamwambia, mtu huyo mfalme ni wewe. Mtu huyo ni wewe. Daudi aliporomoka namna hii, hakuamini macho yake. Alisikia kudhalilika, alisikia kuaibishwa, alisikia kubomolewa, alisikia kufinyangwa. Akamwambia, Bwana, nimekosa, Bwana nihurumie. Mungu akamwambia, kwa sababu umelitukanisha jina langu mbele ya maadui zangu, chagua adhabu, chagua. Kwa hiyo Mungu alimpitisha kwenye mapito magumu ili kumtengeneza, kutoa chembe za mawazo yake ya kiburi, ya zinaa, ya uonevu, ya kuonea wengine. Ayatoe hayo ili aweke mawazo ya unyofu kwa Mungu aliye hai, mawazo ya unyenyekevu, mawazo ya kuwatendea haki, mawazo ya kuwahudumia wengine kama mawazo ya Mungu yanavyotaka. Alimpitisha kwenye njia hiyo ya kumbomoa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ana namna zake, namna atakayotumia kukubomoa wewe sio namna atakayotumia kunibomoa mimi. Hapana. Namna atakayotumia kumbomoa yule sio atakayotumia. Kila mtu atambomoa kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mmoja nilikuwa naishi naye. Sasa simu yangu mimi huwa inakaa tu namna hii na password zangu nazifahamu. Siku hiyo akaamua kutoa hela kwenye simu yangu. Bila ridhaa yangu. Lakini Mungu akitaka kumbomoa, mimi nikajua kwamba kuna hela imetoka. Nikatrace mpaka sio mimi mpaka nikampata namna hii. Kwa nini unafikiri ilikuwa namna hiyo? Wala nisikuwa na shida, kwa sababu hata kiwango kilichotoka kilikuwa ni kidogo sana, ningeweza kusema acha. Lakini Mungu alikuwa anabomoa mtu wake ili
amtengeneze. Mawazo ya Mungu yawe mawazo yake, kwamba unapotaka kitu wewe omba. Hayo ndio mawazo ya Mungu, lakini usichukue kama cha kwako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe hapo una kaujeuri fulani hivi, kuna vitu havijakaa sawa, Mungu lazima akubomoe ili uweze kuruhusu kiwango kikubwa cha mawazo ya Mungu ndani yako, ili uweze kukaa sawa, ili uweze kutembea na Mungu vizuri. Uwe uko kwenye ndoa, uwe uko kanisani, uwe uko kwenye utumishi. Lakini hii process ya kubomolewa, wanangu, sio ya kitoto. Ndio maana kuna watu huwa wanakimbia kanisani. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kubomolewa. Sasa hiyo ni kwa hasara yako, ni kwa hasara yako. Lakini najifunza sana kwa Daudi. Kama mfalme alikuwa na uwezo wa kusema mkamateni huyo nabii, mkamateni alafu mfungeni. Alikuwa na huo uwezo. Alikuwa na uwezo wa kusema chochote kile, kusema kwamba toka hapa nabii. Lakini mfalme aliweka majeshi yote chini, aliweka ujuaji wake chini, akajua hapa ni Mungu anasema na mimi, lakini sio Nathan, sio nabii. Kuna saa inafika unaona kabisa unataka kumkasirikia mchungaji, lakini ukitafakari namna hii unaona kabisa hapa sio mchungaji, ni Mungu anaongea na mimi. Ni Mungu anaongea na mimi, kupangua kiburi changu, kuondoa ujuaji wangu, kuondoa hasira yangu. Kwa Mungu ananibomoa. He is breaking you to make you whole again. Kwa sababu hakuna namna ataweka kitu kipya kwenye kitu kilichoharibika. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kufikia kusudi, safari ya kubomolewa inakuhusu. Inakuhusu. Na huu ni mchakato. Hata mimi nilibomolewa na ninaendelea kubomolewa ili nikae kwenye viwango Mungu anavyotaka, ili kuruhusu ukubwa wa mawazo yake kwenye maisha yao. Na ndio maana anasema kwenye Marko ile sura ya 2 mstari wa 22, divai mpya haiwezi kukaa kwenye kiriba cha zamani. Never. Ukiweka divai mpya, Marko 2:22, ukiweka divai mpya kwenye kiriba cha zamani kitapasuka. Utapata hasara. Na Mungu hataki hasara. Hawezi kuweka mawazo yake kwenye mawazo machafu, mawazo ya zamani, mawazo yenye ubinafsi, mawazo yenye kiburi, hawezi. Ni lazima akubomoe ili aweke divai mpya kwenye kiriba kipya. Glory be to God. Ndio maana aliamua kumbomoa Paulo, ambaye alikuwa Sauli. Piga ngwala, piga upofu, piga uzuri rafiki zake wale wasisikia anayoambiwa. Alafu anamwambia anamwambia, Bwana wewe ni nani Bwana? Bwana anamwambia, mimi ni Yesu naye niudhi. Sauli alikuwa anabomolewa. Siku 3 haoni namna hii, ni kipofu nje lakini anaona ndani. Yuko namna hii, anasaidiwa tu. Mungu aliamua kumbomoa ili kuondoa mambo ya dhamani, kuweka mambo mapya, kuondoa mawazo ya kiburi, mawazo ya ujeuri, na kuingiza mawazo ya kimungu yenye unyenyekevu, Glory be to God. Ndio maana Paulo akafika mahali akasema, siyahesabu maisha yangu kwamba ni kitu cha thamani kuliko ile huduma ambayo Bwana amenipatia. Naona maisha yangu kama yani sihesabu kwamba ina faida, naona kama mavi tu. Yale mambo yalikuwa faida kwangu nayaona kama mavi tu, kama uchafu. Kwa nini? Alishabadilishwa namna ya kufikiri, sio yule tena. Alishabadilishwa namna ya kuwaza. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vilikuwa faida kwake aliviona hasara kwa sababu ya mawazo ya kimungu yaliyokuja kwake. Kwenda kupiga Wakristo ambao alikuwa anaona ni faida kwake, sasa ni hasara. Kujipendekeza kwa makuhani ili kwenda kutekeleza ajenda zao ilikuwa kwake ni faida, sasa anaona hasara. Ile kiburi chake cha kusoma na ufarisayo anasema kwake sasa ni hasara. Lakini anahesabu kwamba mawazo ya Kristo ndiyo utajiri mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Huwezi ukafikia hapo mpaka Mungu amekubomoa. Glory be to God. Glory be to God. Ukiona
umekaa hapa saa hii na umeacha mambo mengine ya kufanya huko, kuna sehemu fulani Mungu amekubomoa, umeelewa? Kuna eneo fulani Mungu amekubomoa, umeelewa? Ndio maana umeweza kufanya mambo yako haraka na kwamba jioni unakuja hapa. Ni kwa sababu kuna aina fulani, kuna kiwango fulani cha mawazo ya Mungu yameshapenya ndani yako, lakini bado huo uwazi unatakiwa uongezeke namna hii. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba ili upate mawazo ya Mungu yaweze kuingia ndani yako, tumesema jambo la kwanza ni lazima umruhusu Mungu akubomoe. Kwa hiyo Mungu anapokubomoa, wewe ni kumwambia tu, Bwana nipe uvumilivu. Nimedhalilika, lakini ninajua ni kwa sababu wewe unaniwazia mawazo mema. Nasikia kuumia, lakini kwa sababu wewe unaniwazia mawazo mema. Hebu nipe kustahimili. Hayo ndio yanapaswa kuwa maombi yako saa Mungu anavyokubomoa. Broken to be made whole again. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata ndoa ukiacha kwamba ile migogoro inayokuwa mikubwa mpaka kupitiliza, lakini migogoro tu ya kawaida ya kwenye ndoa inatakiwa, kwa sababu ndio inaimarisha ndoa. Ndoa isiyokuwa na mgogoro haiwezi kuwa ndoa, haiwezi. Na mimi ndio maana niliwahi kuambia hapa, kama hatujaweza kutofautiana mimi na wewe kama Mkristo wangu, alafu tukakaa tukazungumza namna hii, bado mimi sijawa baba halali kwako, wala wewe hujawa mtoto halali kwangu. Hujawa. Tukitofautiana hivi alafu ukakimbia, tukitofautiana wewe hutaki kuzungumza, lakini tukitofautiana alafu ukaja tukazungumza, tukaweka mambo yetu, tukaenda, ndio sasa nasema wewe sasa ni mtoto halali, kwa sababu kumbe tunaweza tukatofautiana alafu tukasikilizana na bado tukamwamini Mungu, tukamtumikia Mungu, tukaenda mbele. Wewe sasa ni mtoto halali. Hatujafika hapo. Unaweza ukaniita baba, lakini hakuna. Bado. Unaweza ukaita hivyo baba mchungaji, baba nakupenda baba, lakini bado. Mpaka pale nitakapokuudhi na kukukasirisha, povu likatoka namna hii, alafu ukarudi ukasema baba, hebu tuzungumze. Labda nilikosea, hebu nionyeshe. Lakini na wewe baba, hapa palipo hii. Tukakaa, alafu tukaweka tofauti, tukapendana tena, tukapigana vifua namna hii, tukaendelea kumtumikia Kristo. Hapo sasa wewe ni mtoto halali na mimi ni baba halali. Haijafika hapo bado. Chukua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona kwa watoto wangu niliowazaa wananikasirikia, lakini tunarudi, tunakaa, tunazungumza, tunaelewana, alafu tunakwenda. Ndio nasema wewe sasa ni mtoto halali. Kama hujakasirikiwa na mtoto wako, wewe bado hujawa mzazi. Nataka nikwambie, hujawa mzazi. Kama mtoto wako hajakununia, bado wewe hujawa mzazi. Hujawa mzazi. Na mimi hali kadhalika. Kama mchungaji hujakasirikiwa na waumini wako, au hujasemwa vibaya na waumini wako, bado hujawa mchungaji. Na bado hujaweza kulea hilo kanisa. Kama mama mchungaji hujaweza kusemwa vibaya na kukasirikiwa na Wakristo, hujawa bado mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes. Point ya pili. Mtafute na kumuita Mungu aliye hai, ili mawazo ya Mungu yawe mawazo yako. Lazima umtafute na kumuita Mungu aliye hai. Ule mstari wa 6 kwenye kitabu kile cha Isaya 55, Isaya 55 mstari wa 6 nasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Glory be to God. Ili upate wazo la Mungu au mawazo ya Mungu, lazima uwe na Mungu. Lazima umpate Mungu. Ili uwe na Mungu, lazima umtafute na kumuita. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja nikaipenda, akasema kwamba kabla
hujaokoka, Mungu ndio anakutafuta. Lakini ukishaokoka, wewe ndio unamtafuta Mungu. Wewe ndio unamtafuta Mungu ili akuongezee hali yako ya kumjua, akuongezee neema, kwa sababu umeshapata kamwanga, akupanulie mawazo yake namna hii. Kwa hiyo wewe ndio unamtafuta na kumuita. Hujamtafuta, hujamuona. Hujamuita, hajaonekana kwako. Haijaonekana kwako. Kwa hiyo juhudi yako ya kumtafuta na kumuita ndio itakufanya ukue. Na ndio maana unaona kwenye kanisa tuna viwango tofauti tofauti vya ufahamu na ukuaji wa kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatofautiana na ile shauku ya kumtafuta na kumuita Mungu. Tunatofautiana. Wengine shauku yao ni kubwa zaidi, kwa hiyo wanakuwa kiroho kwa haraka na wanapanuka fahamu zao za kiroho kwa haraka. Wengine hawajali. Kwa hiyo lazima tumtafute na kumuita. Na kumuita. Unamuita kwa sababu unataka Mungu awe na attention kwako. Awe na attention kwako. Ndio maana kwenye Yeremia 29 mstari wa 13 anasema, mtanitafuta na kuniona kama, noti hilo neno kama. Mtanitafuta na kuniona kama mtanitafuta kwa moyo wenu wote, au kwa maneno mengine, kama mtanitafuta kwa bidii. Hauna bidii unamtafuta, lakini sio kwa moyo wote, sio kwa bidii. Unaweza ukamuona, lakini kwa viwango vya chini sana, Kwa hiyo bidii yako kwenye kumtafuta Bwana ndio itaamua kwamba Mungu anaonekana kwako na kujifunua kwa kiwango gani. Bidii zinatofautiana. Kwa hiyo bidii yako ndio itakayoamua kiwango ambacho Mungu atajifunua kwako. Kwa sababu anasema kwenye Isaya hiyo tumesoma 55:9, kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Na Zaburi 92 mstari wa 5. Zaburi 92 mstari wa 5 anasema, mawazo ya Mungu ni fumbo, hayachunguziki. Ni fumbo, hayachunguziki. Kwa hiyo tunapomtafuta Bwana ni kwa sababu tunataka atufunulie mafumbo, atufunulie mawazo yake ambayo ni fumbo. Tunaenda 2026, hatuwezi kuyajua mawazo ya Mungu kwa sababu ni fumbo. Hatuyajui mawazo ya Mungu kwenye ndoa zetu, hatuyajui mawazo ya Mungu kwenye huduma yetu, Mungu anataka nini. Hatuyajui mawazo ya Mungu kwenye usichana wetu au uvulana wetu, hatuyajui kwa sababu mawazo yake ni fumbo. Ndio maana anasema yako juu sana kuliko mawazo, juu sana, kwa sababu ni fumbo. Ndio maana unapomuita Bwana na kumtafuta, maana yake unamwambia Bwana, ninaomba neema yako ninapoingia 2026. Ninaomba niyajue mawazo yako kwenye usichana wangu. Ninaomba niyajue mawazo yako kwenye uvulana wangu. Ninaomba niyajue mawazo yako kwenye utumishi wangu, ili mawazo yako yapate kuniongoza, kwa sababu ni fumbo. Nisipoyajua nitakwenda kwa ukaidi wa moyo wangu, lakini ninautafuta uso wako siku hizi 21, kwa sababu nataka Bwana ufumbue mafumbo haya ili nipate kuyajua mawazo yako. Mawazo yako yaongoze hatua zangu. Ndio maana Daudi anasema, neno lako Bwana ziongoze hatua zangu, ili uovu usije ukanimiliki. Anaposema neno lako, manake nataka mawazo ya Mungu aliye hai ndio yaongoze hatua zake. Asiporuhusu mawazo ya Mungu, uovu unaweza kuja kummiliki, kumtawala, alafu ukamtoa kwenye njia. Na ndio maana sasa anaposema hiyo Isaya 55 mstari wa 6, tumeshasoma pale. Anaposema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maana yake nini?
maana yake maisha yamejaa fursa, na fursa huwa zinakuja na kuondoka. Maana yake kuna kipindi Mungu huyu ambaye anapatikana kwako sasa hatapatikana. Ndio maana yake. Mtafuteni kwa sababu sasa anapatikana. Haijaandikwa kwa bahati mbaya. Maana yake kuna wakati utamtafuta lakini hatapatikana. Kwa sababu gani? Haukutumia fursa ambayo Mungu aliachilia. Na kuelewesha kidogo kidogo, unaweza ukawa uelewe. Kasema Mungu sinapatikana wakati zote. Usichukulie poa. Usichukulie poa. Labda mchungaji wako tunaweza ukampata nyakati zote, na ndio maana unaweza ukafanya utakavyo, lakini sio Mungu aliye hai. Sio Mungu aliye hai. Angalia, Mungu anasema kwa kuwa sasa anapatikana, mtafute. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema, kuna wakati atapatikana. Chukulia mfano, mlango wa rehema umefunguliwa sasa, ila hautafunguliwa siku zote. Hautafunguliwa siku zote. Ndio maana anasema leo kama mtaisikia sauti yake leo, hasemi kesho wala hasemi jana, leo, kwa sababu ndio fursa uliopewa. Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Na ndio maana unaona Nuhu alihubiri siku 120. Watu walipuuzia. Kipindi kile anahubiri siku 120, Mungu alikuwa anapatikana. Lakini zilipoisha, Mungu akawa hapatikani tena. Mlango umefungwa, mlango umefungwa. Watu wanalia, Nuhu tufungulie, Mungu tumulie, Nuhu. Mlango umefungwa. Kwa sababu gani? Walishindwa kumuita Mungu wakati anapatikana. Ulipofungwa mlango, wanaita Mungu apatikane. Ndio maana anasema muiteni maadamu anapatikana sasa. Wakati unakuja, utamtafuta, utamtamani, hutamuona. Kwa nini? Kwa sababu kuna fursa ulipewa, hukuitumia vizuri. Hukuitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia habari za Esau. Biblia inasema Esau alitafuta nafasi ya kutubu. Alitafuta lakini hakuipata. Alitafuta kwa machozi, lakini hakuipata. Kwa nini? Kwa sababu kuna fursa aliyopewa, aliitumia vibaya. Aliitumia vibaya. Na ndio maana unaona hata ukiangalia kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 19. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 42 mpaka wa 44. Luka 19:42 mpaka 44 anasema hivi. Akisema labda nianzie 41. Anasema alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja, adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Imagine, fursa imewajilia. Yesu anapatikana kwao, lakini wao hawamtambui, wao hawamtaki, wao hawamuoni. Yesu analia, anasema laiti ungalijua kwamba huu ndio muda umejiliwa, haya ndio majira umejiliwa, hii ndio fursa kwako, usalama wako na watoto wako, hii ndio fursa. Lakini anasema kwa sababu yamefichwa machoni pako, adui atakujengea boma, alafu atakuharibu wewe na watoto wako. Usalama wa watoto wako unategemea matumizi mazuri ya fursa ambayo Mungu amekupatia ya kumjua yeye. Ndio maana utamuombea mumeo, utaombea watoto wako, utaombea, lakini kama yamefichwa machoni pako, hiyo fursa
fursa uioni, maana yake watoto wako wataangamizwa kwa sababu wewe umepoteza fursa ambayo Mungu alikupa kwa usalama wa familia yako. Watoto mmepoteza fursa ya usalama wa wazazi wenu kwa sababu yamefichwa machoni penu. Mungu hii ndio amewapa fursa ya kumlilia kwa ajili ya usalama wa wazazi wenu. Lakini mmepoteza hiyo fursa. Mungu aliyowapa, mmeshindwa kumlilia yeye. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Muiteni kwa sababu yu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano mwingine, asiwatoe kwenye uwepo. Mwachie mtu ya mshiriki, nyinyi wengine endeleeni kusikiliza. Ukiangalia Luka sura ya 16 mstari wa 19, unaona habari za tajiri na Lazaro. Tajiri hakutumia fursa wakati Mungu alipokuwa anapatikana. Hakumuita Mungu wakati Mungu alipokuwa yupo karibu. Tajiri. Kwa sababu gani? Biblia unajua hii story. Lazaro alikuwa yuko pale chini ya meza yake anaokota makombo, tajiri anakula wala hamjali. Lakini ikatokea papa wakafa, wakajishtukia wote wako huko mbinguni. Alafu tajiri anaangalia namna hii, anamuona Lazaro yuko kwenye kifua cha baba Ibrahim. Alafu yeye yuko kule kwenye ziwa la moto kule. Akamwambia baba Ibrahim, ninaomba umwambie Lazaro achovye tu ncha sijui nini ya kidole chake kwenye maji ili aukurudishe ulimi wangu. Kamwambia hapana, wewe ulishapata raha zako na huyu sasa ni wakati wako. Lakini pointi yangu ni akamwambia basi tuma watu waende wakawaambie ndugu zangu waliobaki kule duniani wasiwe kama mimi sikuitumia fursa ya kumuita Mungu alipokuwa anapatikana. Sikumtafuta Mungu alipokuwa anapatikana, wala sikumuita alipokuwa yuko karibu. Nenda mtume mtu akawakumbushe ndugu zangu kwamba waitumie hiyo fursa. Unajua alijibonya, aliwaambia huko chini wako wakina Musa na wengine wengi tu. Wasipowasikiliza wakatumia hizo fursa, watakuwa kama wewe. Kwa hiyo majuto ya tajiri ni kwa sababu hakuwa ametumia fursa ya kumtafuta Mungu. Hakuwa ameitumia hiyo fursa. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Muiteni maadamu yu karibu. Biblia inasema, Yeremia ngapi mwanangu? 23 ngapi? Mungu aliye karibu asio mbali. 23. 23. Mungu sio Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Kwa hiyo muite. Siri hii waliifahamu wakina Bartimayo. Walipojua tu kwamba Yesu yupo karibu, hawakufanya ajizi. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, watu naambia sogea huko wewe kipofu, nani anakujali? Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Na kwa sababu Yesu alikuwa karibu akasema mleteni. Walijua siri, walijua. Wewe ukifahamu haya maneno, usimwangalie mtu hapa potas. Wewe muite Bwana kwa sababu yuko karibu. Mtafute kwa sababu saa hii ndio anapatikana. Lakini ukidharau mifungo, ukidharau maombi, ukidharau semina, nakwambia hizi ni fursa ambazo utakuja kuzitafuta, utazipata. Ndio maana Biblia inasema kwenye Amosi, siku zinakuja kutakapokuwa na njaa. Sio njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali njaa ya kukosa maneno ya Mungu aliye hai. Leo unayasikiliza, unayadharau. Leo unayasikiliza, unayapuuza. Leo unaweza ukaja, kesho uji. Lakini anasema siku zinakuja mtakaposikia njaa, sio njaa ya chakula wala kiu ya maji, bali njaa ya kuyasikia maneno ya Mungu aliye hai. Na hiyo njaa nimeshaanza kuiona, kwa sababu anachosema nini? Mtahubiriwa neno
neno, lakini sio neno la Mungu, itakuwa ni makapi ya neno la Mungu, kwa sababu hayana kweli ya Mungu. Kwa hiyo hamtatosheka kwenye roho zenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno linalohubiriwa ni neno la kukutaka tukufanikiwa kila leo, ni neno la kukutaka sio neno linalokutaka ubadilike, sio neno linalokuunganisha na Mungu aliye hai. Utasikia ghafla njaa, utasikia ndani yako uwazi, utupu, kwamba mbona hili neno halinisogezi kwa Mungu, mbona hili neno halinipi mahusiano na Mungu, mbona hili neno halinipi matumaini. Ni neno ambalo ni makapi ya neno la Mungu, lakini sio neno la Mungu lenyewe. Ndio maana nasema siku zinakuja watu watakaposikia njaa, sio njaa ya kukosa chakula, ugali na wali na maharage, hapana, njaa ya kukosa maneno ya Mungu aliye hai. Manake neno litahubiriwa, lakini unaona hapana, mbona hiki sicho chenyewe, mbona hiki sicho chenyewe. Utahangaika kutafuta chenyewe na utakipata. Glory be to God. Kwa sababu neno la Mungu lenyewe lilipohubiriwa namna hii, liliwasumbua watu rohoni, mpaka mtu anajiuliza, nifanye nini ndugu zangu, nifanye nini? Anaambiwa tubu, muamini Mungu aliye hai, badilisha njia zako. Lakini neno ambalo linakupaka mafuta tu, linakupaka mafuta tu, ni mzinifu, linamwambia umebarikiwa kwa jina la Bwana, ni mchawi, linamwambia Bwana amekuinua, ni muongo, Bwana halina lolote. Hayo ni makapi tu, makapi. Unahitaji neno linaloweza kukuchonga likakutenganisha na uchawi, neno linaloweza kukuchonga likakutenganisha na uzinifu, neno linaloweza kukusogeza kwa Mungu aliye hai. Hilo utalitafuta, utasema nimekuwa kahaba kwa muda mrefu, nimekaa kanisani, sijasikia mchungaji akikemea ukahaba kupitia neno la Bwana. Nimekaa nyumbani kwa Bwana mwaka wa 20, sijasikia ulevi ukikemewa, na mimi nimekuwa mlevi nikiendelea tu kuja kanisani. Utasikia njaa ya neno la Mungu aliye hai na hutalipata. Mtu wa Mungu, neno hili lazima likubadilishe, neno lazima likugeuze, neno lazima likupindue. Kwa sababu gani? Mambo yote yatapita, lakini neno la Bwana linadumu hata milele. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Jesus. Basi kwa neema ya Mungu hizi pointi mbili kwa leo zinatosha. Na Mungu akitupa neema, kesho tutasogea hatua kidogo. Tumesema kwamba ili mawazo ya Mungu yaingie ndani yako, pointi ya kwanza, mruhusu Mungu akubomoe. Lakini pointi yetu ya pili, mtafute na kumuita Mungu aliye hai, kwa sababu anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni kwa sababu yuko karibu. Ukilala yuko hapo, ukiwa chooni yuko hapo, ukiwa kwenye daladala